Mapema Ijumaa leo tarehe 24 Februari 2023, mwandishi wa habari Captain Nyota anayemiliki Captain Nyota TV amekamatwa na maafisa wa polisi kitengo cha DCI walioandamana na wanahabari wa Mo Radio Yoge Bwize pamoja na Chiwaya Makasi. Kwenye interview yake akimhoji msanii wa hapa Pwani Dala King ambaye anafanya vizuri, alikuwa akizungumza kuhusu kununuliwa kwa studio ya Dallas Records na utendakazi wa mmiliki wa studio hiyo ambaye ni Joske Madala pamoja na ubora wa producer MD. Ameshtukia kizaza hicho baada ya kubanduliwa ghafla akiwa na sintofahamu ya kukamatwa kwa Captain Nyota. Inaaminika chanzo cha ugomvi wake na wanahabari hao wa Mo Radio ni kutokana na kuwachafulia majina katika mitandao ya kijamii kwa muda wa hivi karibuni bila kujali, hata baada ya kuonywa mara kadhaa. Kwa sasa angali anazuiliwa katika kituo moja cha polisi ambapo baadhi ya wanahabari wenzake wanatarajiwa kumhoji kufunguka kuhusu tukio nzima. Hii hapa ni video iliyo nakiliwa wakati akiendeleza interview na msanii Dala King hadi kukamatwa kwake. Bora hujafuta.